Wakati mwingine binadamu hupenda kung'ang'ania kitu kimoja. Haswa unakuta kuna mtu alianzisha kitu kwa ujana wake mpaka amekuwa mzee, amekuwa yaani miaka imesonga sana lakini yako kwa kitu kimoja. Wakati kuna mambo mengi sana unaweza jaribu ili yakaweza kukuendeleza mbele. Na pia ni vizuri wakati mwingine ku give up kwa kitu kimoja ili kingine kipate nafasi ndani yako na kipate nafasi kwa mafikira yako. Kuna wengi wetu tuliong'ang'ania mambo ambayo hata waleo hii hayajawahi timia, lakini kuna yale hata hatukuyang'ang'ania lakini yalijileta tu sababu hatukutumia nguvu kuyatafuta na pia yalikuja. So wakati mwingine ni vizuri ku give up kwa kitu kimoja ili utafute vitu zingine za kukusaidia.